Hello guys, hope mko fine. Leo tunataka kwa show hapa. Na this cook here man, na huko kwangu hapa hivi, nataka mayai. Kuna ngoja zikamu juu zake. Nilipea kuku wengine hapa hivi. Ndio unaicheki. Nilipea hii kuku na show. Nilipea hapa hivi. Kuna kuku hapa hivi. Sasa ndio nataka nilipe na kama ile tolo hivi. Sina hapa hivi kuna mbili. Hapa kuna ngapi? Kuna round 8. Nane na hapa kuna zingine mbili. Acha show. Kuna zingine mwagza. Sasa hizo mayai tutatia huko kwa maana hapa hivi. Then after some time tawasho vile story itaendelea kukua. So guys, mwendelee kusubscribe, like video na kushare. Shukran guys, mtashu after nimesetia.